Haleluya. Amen. Na tufungue ibada kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka mikononi mwako wakati naenda kusikiza neno la uzima. Baba naomba Roho wako Mtakatifu akatujaze, akatende kazi na akatuongoze katika kila hatua tutakayochukua. Baba utuhudumie kwa njia ya kipekee kwa utukufu wa jina lako na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Tumabudu Bwana na wimbo huu unasema waponyeni watu. Tuimbe kwa pamoja. Waponyeni watu wamo kifoni, watoeni walio shimoni, na angukae mumuzuie, ya Bwana Yesu wahubirini, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema uzima wa milele umo ndani yake Yesu Kristo peke yake. Kifungu cha Biblia ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Nasoma neno lasema hivi: na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnao liamini jina la mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo hili la kimisheni la jiji la Mombasa na maeneo mengine ambayo Mungu ananipeleka katika nyakati tofauti tofauti, pamoja na wewe unayenisikiza, unayetazama ujumbe huu kupitia mtandao wa YouTube, nimekuombea kwa shauku kuu, shauku kuu ya mchungaji anayetafuta mwana kondoo aliyepotea. Hivyo basi kwa wewe kuweko mahali hapa, kwa wewe kuwa unanitazama sasa hivi, ni katika mpango wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu katika mpango wake Mungu anayekuongoza, anakuelekeza katika uzima wa milele, anakuelekeza mbinguni wala si jehanamu. Na ieleweke kwamba si kwa matendo yetu mema ya kwamba tunaurithi uzima wa milele. Si kwa juhudi zetu tunaingia mbinguni. Kama ingekuwa hivyo basi, ingekuwa sababu gani ya Yesu kuja? Lakini ujue ya kwamba, kwa sababu lipo tatizo ambao hatungeweza kujitatulia, ndio Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ili atuokoe. Tatizo la kimsingi la mwanadamu ni tatizo la mwanadamu kutenganishwa na Mungu, dhambi ya asili na mwanadamu kuwa katika utawala wa shetani. Ni tatizo tunasoma habari yake katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 6, ambapo mwanadamu hawezi hata kwa vipi kujitatulia tatizo hilo. Na ndio sababu Mungu akaitoa jibu la kipekee. Jina lake ni Yesu na cheo chake yule anaweza kutuokoa, kututatulia matatizo yetu ya kiroho ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi ni kosa kubwa kufikiria kwamba eti unaweza kuokolewa kwa juhudi zako, ama kudhania ya kwamba aliye na matendo mema anaweza kuurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu ya matendo yake mema, na aliye na matendo maovu eti matendo yake maovu ndio yatampeleka jehanamu. Wapo wengi wa dini ambao wana matendo mazuri hata kuliko wale ambao wapo katika kanisa, lakini matendo yao hao haiwezi na haitaweza kuwaokoa. Haikuwaokoa wala hakuna hata siku moja itawaokoa. Biblia inatuambia katika Wagalatia mlango wa 3 na mstari wa 11, tunaokolewa kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani.
Hakuna yoyote atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Basi tuokolewe vipi? Hoja ya kwanza ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11 hadi 12. Huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Aliye na mwana wa Mungu ana uzima. Asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Kifungu hiki kiliandikwa na mtume Yohana. Mtume Yohana ambaye alikuwa amekaa na Yesu kwa muda wa pata miaka 3. Na kaandika akisisitiza ya kwamba Mungu ametupatia uzima wa milele na uzima huu humo katika mwanawe na mwanawe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tena alinakili katika Injili ya Yohana mlango wa 20 na mstari wa 31 ya kwamba haya yameandikwa ili tukapata kujua ya kwamba Yesu ndiye Kristo, na kwa kumwamini tuwe na uzima katika jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea uzima kwa kumwamini Yesu kwamba yeye ndiye Kristo. Na tunapomwamini na kumpokea ndani ya mioyo yetu, ni wakati ule tunapokea uzima, uzima wa milele. Ni kwa sababu ni Yesu Kristo peke yake aliye njia peke yake ya kumkuta Mungu. Alisema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia, ndimi kweli na ndimi uzima, mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Matendo ya Mitume 4:12 pia inasema, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine lililopewa chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo njia peke yake ya kutatua matatizo ya dhambi, kwa sababu tulipotenganisha na Mungu tulianguka katika dhambi ya asili. Marko mlango wa 10 na mstari wa 45 anasema, mwana wa Mungu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika na kutoa maisha yake kuwa fidia kwa wengi. Na hivyo Kristo akaja akafa msalabani ili damu yake iwe fidia kwa ajili ya dhambi zetu. Na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 8 unasema, atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuvunja kazi za yule mwovu ibilisi. Basi nikwambie, hakuna njia nyingine ya kumkuta Mungu na kupokea uzima wa milele isipokuwa ni Yesu aliye Kristo peke yake. Hamna njia nyingine ya kusafisha dhambi zetu isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo peke yake, damu isiyo na hatia. Kumbuka Bwana wetu Yesu kazaliwa na bikra, maana yake huyo hakurithi dhambi ya asili, na asiye na dhambi ya asili ndiye peke yake damu yake inaweza kutusafisha sisi wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani, kwa sababu ni mfalme wa uwezo wa anga, hawezi kumshinda kwa njia nyingine isipokuwa mfalme wa wafalme aliyedhihirishwa ili kuvunja ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuupokee uzima huu, kama bado hujaupokea, upokee kwa kumwamini na kumkaribisha Kristo ndani ya moyo wako kwa ombi la dhati. Na kwa kuwewe uliompokea, angalie hoja ya pili, neno lasema hivi: maisha ya uhakika. Nahitaji kuwa na uhakika katika mambo matano muhimu ambayo naenda kuyazungumzia sasa hivi. Uhakika wa kwanza ni uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu anadumu ndani yetu. Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema, je, amjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bwana Yesu asifiwe. Tulipompokea Yesu Kristo ndani yetu kwa ombi la dhati, Yesu aliingia kama Roho Mtakatifu na miili yetu ikafanyika hekalu la Mungu, na Yesu Kristo anadumu ndani yetu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika wa pili ni uhakika wa majibu ya maombi. Yohana 14:14 inasema, mkiniomba chochote kwa jina langu nitawapatieni. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba katika jina la Yesu Kristo maana yake ni nini? Ni kuwa tunatambua mapenzi ya Yesu ni gani. Ukitambua mapenzi ya Yesu na uombe Baba kwa jina lake Yesu Kristo,
basi utapokea majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu kwenda mahali fulani, kwa mfano dukani kukopa. Akisema fulani kanituma. Lakini kama vile huyo mtu anavyonijua na vile huyo mtu anadai ametumwa na mimi, havilingani, ni kwa sababu mwenye duka anajua mapenzi yangu mimi ni gani. Na vile huyu naye anaenda kwa jina langu, lakini anayoyasema hayahusiani na mapenzi yangu, hata mwenye duka atamtilia shaka. Biblia inatuambia hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 14. Huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uhakika ya kwamba kile tunachokiomba ni sawasawa na mapenzi yake Mungu, na Mungu naye atatusikia. Mapenzi yake Mungu ni gani? Mapenzi ya Mungu ni kuokoa ulimwengu, na ndiyo sababu akamtuma mwanawe wa pekee hapa duniani ndio watu waokolewe. Na unaweza kulinganisha chochote kile unachokiombea na mapenzi yake Mungu. Kama unaomba afya, mwambie Mungu nipatie afya njema ili nikutumikie, ili nikushuhudie ya kwamba unaokoa na unaponya. Kama unahitaji fedha, mwambie Bwana nahitaji uwezo wa kifedha ili nifanye uinjilisti na umisheni, nifadhili uinjilisti na umisheni, ama nisafiri sehemu mbalimbali nikieneza neno la uzima, nikuze wanafunzi, nikuze kizazi kinachonifuata na injili, nipatie uwezo wa kifedha. Hiyo ni sawasawa na mapenzi yake Bwana, na yeye anaposikia. Anasema Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika wa tatu, tunahitaji kuwa na uhakika wa msamaha wa dhambi. Kumbuka adui, yeye anaweza kutushambulia na kudhoofisha maisha yetu ya kiroho. Akishambulia kwa upenyezo wa sehemu ambao hauna uhakika wa msamaha wa dhambi, anatumia hali ya hatia kujiona kwamba wewe ni mwenye hatia. Amini ya kwamba ndani ya Kristo Yesu wewe ni kiumbe kipya. Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17 unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndani ya Kristo tumekuwa viumbe wapya, tusahau ya kale, ni kwa sababu Yesu alishatutakasa. Na tena hata tukifanya makosa hapa duniani, tukiri mbele zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna uwezekano hata leo unaweza kufanya mambo ambao hayampendezi Mungu, wakati ule moja kwa moja kiri mbele zake Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango kwanza na mstari wa 9 unasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tuangalie uhakika wa nne ambao tunahitaji kama watu waliozaliwa mara ya pili, ni uhakika wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa 5 na 6 unasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye naye atayanyosha mapito yake. Mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji mapito yetu yanyoshwe na Bwana mwenyewe, tumtumainie. Na hivyo basi njia zetu zote tuziweke mbele zake Bwana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye uamuzi kwa kujifurahisha wenyewe, tusifanye uamuzi. Kumbuka siku nyingine kikufunza ya kwamba tunafanya chaguo, tunapochagua hili ama lile, kuna wale wanachagua kujifurahisha wenyewe kwa faida zao wenyewe, kama alivyofanya Judas Iskarioti, na kuna wale wanachagua kwa kufurahisha watu kama Pontio Pilato, aliyekuwa anajua kwamba vizuri sana kwamba Yesu ana hatia, lakini akachagua kufurahisha watu. Wote waliishia katika maangamizi. Lakini tufanye uchaguzi wetu katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndio neno likatuonya, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegeme akili zako mwenye. Katika njia zako zote, si njia moja mambili, njia zako zote mkiri yeye na atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika wa mwisho ambao tutazungumzia siku ya leo ni uhakika wa ushindi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 13, neno la tuambia jaribu alijatupata isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na kila tunapojaribiwa Mungu ataitoa njia ya kuepukia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopitia majaribu, tunapopitia magumu, tuwe na fikra ya kwamba hata hili Mungu ameliruhusu kwa wema, na kuna njia ya kuepukia. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuta kwamba kuna somo muhimu ambao Mungu anataka tusome katika magumu hayo, ili tukaweza kuimarisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Buka usemi wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa Petro kabla Yesu kwenda msalabani. Alimwambia Petro, shetani ameuliza kwamba akapata kukupepeta wewe kama ngano, lakini nimekuombea ya kwamba imani yako istindike, na ukishaongoka ukaweze kuimarisha na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia majaribu mbalimbali magumu, Mungu anataka tukishayashinda hayo tuweze kuimarisha na wengine kwa ushuhuda huo ambao Mungu ametupatia, ushuhuda wa ushindi. Bwana atubariki na awe pamoja nasi, na tuishi na uhakika huu ya kwamba uzima wa milele undani yake Kristo peke yake, na tueneze injili ya uzima kwa wale ambao wanafikiri kwamba wanaweza pokea uzima wa milele kwa juhudi zao wenyewe ama kwa maoni ya watu wengine, wakaweze kuamini. Kumbuka, imani uje kwa kulisikia na kulisikia neno lake Mungu, Warumi 10:17. Ni wakati tunashiriki neno la uzima na watu, imani inakuwa ndani yao, wanamwamini Yesu, na hivyo ndio wanapokea uzima, uzima wa milele. Mungu awe pamoja nasi na akalidhibitishe na kulitimiza neno lake popote pale tutakapolishuhudia. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni kweli na ni amina. Umetupatia uzima wa milele ndani yake Kristo na Kristo peke yake. Popote tuendapo, utupatie baraka za mikutano na watu walioandaliwa kupokea neno ili la uzima, hata wao wakichalisikia waweze kuamini na kupokea uzima wa milele, ni kwa sababu haupatikani pengine, ni ndani yake Kristo na Kristo peke yake. Nani katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Mungu atubariki.